Get set. Go. Anakwenda Omanyala. Anakwenda Omanyala pale. Wakimbiaji hao ni wanariadha wetu wa kawaida tu wale tunawaheshimu tunawapenda. Anachukua pale Luku Master kutoka Ukambani. Anasonga pale Njugush. Tafadhali Njugush, Njuguna unaenda wrong side. Njuguna go back. Njuguna, Njuguna the other side. Njuguna anakata katikati ya kiwanja. Wakavinye. Wakavinye unachoma. Wakavinye unaharibu. Wolo lo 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 lo. Moji shot baba. Katelo. Katelo, Katelo ako mbele. Mheshimiwa Kawaya, Omanyala, Omanyala, Katelo, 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 Moji, Njugush, Crazy Kenna, Content Katel, Ngaruya, Ngaruya, sasa wewe Ngaruya jameni, Red Cross tafadhali, wapi makofi nduru yao tafadhali? Your Excellency hawa walishinda na kada, sasa tumeamua tuwalete hapa tulilie nao hapa. Wanariadha wetu tafadhali kujeni sasa hapa mbele. Tupeane heshima kwa mheshimiwa rais. Tuwapongeze kwa makofi mabibi na mabwana. Tuwapongeze wanariadha wetu. Aliye mbele ni Njugush, Moji Shot Baba, MCA Tricky wanakuja kumsalute mheshimiwa rais. How are your excellency ndio ameshikilia creative economy ya nchi yetu ya Kenya. Wote hawa ni masuperstar. Tunawapenda, tunawasherekea. Fred Omanyala, we love you and we respect you. Kwa mara nyingine tuwapigieni makofi tafadhali. Asante sana. Pia tuko na Eve Mungai. Asanteni sana. Asante sana. Tuwapongeze kwa makofi mabibi na mabwana wanariadha wetu.